ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi wanadamu wanadhani ya kwamba watasema sisi tumeamini kisha hawatopewa mitihani? Haiwezekani. Haiwezekani. La budda min at-tamhis wal ikhtibar ili wajulikane wale walio na imani ya ukweli na wale walio na imani za urongo, ndio wanadhihirika. Sasa pale mnapoona watu wakizuka mambo kama haya, ndio mnakumbuka haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ah, kweli kumbe hii mitihani inakuja kumbe kufanya kazi yake kweli. Inachuja watu, chuma kinachomwa kijulikane ni dhahabu au ni chuma, mpaka uchome ndipo ujue. Uwezi kujua bila